جاليادا جامعة كنول منباسا يا دبرك أوريدي تاي مشرحة قدوميها حسبيغا أو دي أم عبد السمد ناصر وحا هقامينة يا قدوميها دا بيتا جامبا وحايد علي عيان حمنا وقود باي يو دي اي داماتكي اسبوعا يغو شاقاي إني واتان دانهو دقاركا ها مادام ايسان لطا شان هقامية داماتكي اسبوعا قدوميها هوري جامعة منباسا كريسباس ايا هقامينة يا قايبا كاميدها بلشدا إني كوب بيران يو دي اي oo ay ku dhawaaqaan in ay taageersan yihiin Xasan Umar waxaan la tashiyay la yeelanay madaxda Jema Grassroot oo ka kala yimid degmakaasta waxaan si buuxda ugu heshiinay in aan taageerno Abdul Samad Nasir si uu noqdo gudoomiyaha xiga ee Mombasa ayuu yiri Gijemba jaliyadu waxay ku celisay in ay ku sugan yihiin Azamio si ay u sii joogaan iyaga oo ku booriyay xubnaha jaliyadooda ee ku nool Mombasa إن استوين سوسو بحان سنين تاسو سعوتا ويو عوضيان ناصر مسيمامبو واجامي يا جيما ناجوبيلي كاتيكا مومباسا كاونتي سيسي وانا جيما ومومباسا مسيمامبو ويتو نيكوامبا تومي تناجوا أو تنافهامو نتنواجوا واتو ووتي أمباي وانا سيمامبا كيتي يا جيما كاتيكا مومباسا نتلايشين ناتيسا كتاكونا وشاغوزي na tunawafahamu nani anaweza kutuongoza, nani ambaye hawezi kutuongoza. So, sisi tuna msiba ya kwamba, kandidati wetu, wagema katika Mombasa County, viongozi, wote unaona hapa, na wengine ambaye tulikuwa nao jana, wamesema kwamba, kandidati wetu katika Mombasa County, ni Abdulswamad Sharif Nasir, ndio tutamobilize watu, watoke wa mvotie Jumatatu. Kwa hivyo tuko na msimamo hiyo kwamba jamii ya Gema iko ndani ya Azimio katika Mombasa County. Watu wote, wale wengine ambaye, wale wachache ambaye wameenda uo mlengo mwingine, wajue ya kwamba wameenda kwa ubinafsi. Hawaku consult leader yote, wao wameenda kwa maslahi yao wenyewe. Lakini jamii ya Gema katika Mombasa County iko na Abuswamba, tunamfahamu, tunajua, na hatutaki mtu kutoka nje kuja kutuambia tuishi namna gani. Abuswamba ni ndugu yetu, tunamfahamu vizuri, amekuwa MP wa Mvita miaka 10, kwa hiyo tunamfahamu, tunajua uongozi wake. Kwa hivyo yangu ni kuomba jamii ya Gema Mombasa County mtokee kwa wingi Jumatatu tuvotie Abuswamad. Hii ni serikali yetu. Abuswamad amekuwa MP wetu kwa hiyo miaka amekuwa, Mungu amewezesha. Na saa hii msimamo wetu haujageuka kama wakina mama na watoto wetu. Ni huo huo. Siku ya Jumatatu 29 tunaenda kumpigia Abuswamad na siri. Bila kuangalia wapi sisi msimamo wetu umekuwa hivyo hivyo. Hatujageuka upande wa UDA. Hatuja upande, manake sisi kama akina mama, tunaheshimu sana vyenye our president alituambia. Na muongozo ambaye alitupatia. Na mwenye alituambia kiongozi wetu kama governor wa Mombasa, awe ni Abdulswamad Sharif Nasir. Kwa hivyo msimamo wetu ni huo huo, tuko nyuma ya Abdulswamad, paka saa hii. Na ule mtu aliondoka hapa kwa hii group, alienda kutafuta pesa yake, si group yetu. Kama ni pesa tuko naye Mombasa tu nipo na Nasir. Mambo yake ndio tuweka kipanda yote jua kali. Mimi mtu alinipa kazi yangu ya jua kali ni mambo yake. Nikasimamia jua kali East African Network Kenya na Uganda na Tanzania. Mimi ni vice chairman. Ni jua Nasir alinipa mambo yake ni ngo nasimamia. Sasa sisi ukisikia mtu aliondoka hapa kwa group yetu. Hapa tuko na mtu wetu wa kishamba. Tuko mtu wetu wa Nyaike. Hawa watu wa sopa Mombasa hapa ni watu 10 tu. Na watatu waliondoka. Nane tuko tayari kuendelea na Nasir na tuna wasiwasi masoko yote kama kiongozi masoko